There was no justice that was done in the National Assembly and in the Senate. And we are going to make sure that that impeachment is quashed and set aside. Nani ni mwenda ari mwena uria unge na rude mwena uyu dawiri ndawiri atiriri ai korwo ye ni egutwaru ithenya ria kamuti eni onde gwanjiru eh gemwera ni yongoro magana goroga manake nanuga mena kiboto na tumere atiriri andu aya matuonete otuku hawa watu walituona usiku hawa watu wa watu jui na ninataka kusema hivi sisi ile kesi tumefanya pale kotini mumeona tumesimama sana sisi tumesimama na Rigji mnataka tuendelee kusimama na Rigji sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili ukiangalia hakimu mkuu chief justice anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo ile si hii kesi ikifika pale mahakamani Supreme Court tutafanyaje na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court, yet the chief justice presided over the swearing in of that eh si mnajua sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua na tusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini, haikutendeka. Na niwaambie nikimalizia, niwaambie mundu rasa kike ara bari akiri atia kana tigwa ndo itu kide mutironi ndo asu bore tore akirwe mundu ya igagiro murigo na igagiro maitho. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Rigiji aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua.